jinsi ambavyo taarifa zetu mnazisambaza kwa wananchi na kuwapa mrejesho kwa nini ambacho tunafanya sana matukio ambayo yanajitokeza katika himaya yetu. Kwa ujumla tumeendelea kazi mbalimbali za kioperesheni ambapo tarehe 1 mwezi wa 10 hadi tarehe 31 kulikuwa na operesheni mbalimbali ambapo tarehe 1 tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Adam Mgunda miaka 29, huyu ni mkazi wa Ilula kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali ambayo ni meno ya tembo vipande vitano ambavyo alikuwa amevifadhi kwenye mfuko wa sandarusi na alikuwa anasafirisha kutumia usafiri wa pikipiki. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika wakati wote. Hali kadhalika tarehe 28 majira ya saa 6 usiku huko maeneo ya kijiji cha Kidamali kando ya barabara kwenda hifadhi ya taifa ya Ruaha tulipata taarifa fiche kwamba kuna watu ambao pia wana meno ya tembo ambao wanajiandaa kwa ajili ya kuyauza na kuyasafirisha, lakini tulipokushia na askari wa uhifadhi tulifanikiwa kufika eneo la tukio na kufanikiwa kupata vipande 25 vya meno ya tembo ambavyo watuhumiwa hao walifanikiwa kutoka kabla ya kukamatwa, lakini mpaka sasa tunaendelea kuwafuatilia ili wapatikane kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria. Lakini pia ndugu wanahabari, katika tukio jingine tumefanikiwa kukamata silaha moja aina ya gobore iliyotengenezwa kienyeji iliyotelekezwa katika shamba la David Mgavo huko maeneo ya Kisovelo kata ya Nduli manispaa na mkoa wa Iringa tarehe 6. Uchunguzi unaendelea kubaini miliki wa silaha hiyo ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Lakini pia vile vile katika mwendelezo wa doria na misako tumekamata watuhumiwa watatu kwa makosa ya kupatikana na mali za noko ya wizi ambao ni Musa Mohamed miaka 38 mkazi wa Ipogoro, Victor Kibangali miaka 32 mkazi wa Mtuvila na Godfrey Msimbe miaka 26 mkazi wa Mtuvila. Watuhumiwa wamekamatwa na vitu mbalimbali ambavyo ni pikipiki moja aina ya boxer ambayo haina namba yenye chassis namba MD 2A21B 21FWJ 94490. Lakini pia tulikuta na laptop moja aina ya Dell, tulikuta na home theater moja aina ya Sony, lakini na token za bonanza pamoja na vifaa mbalimbali vya muziki. Ndugu wanahabari, pia tarehe 18 mwezi huu majira ya saa 11:45 kwa maeneo ya Mlandege manispaa na mkoa wa Iringa, askari walikuwa katika doria walifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Edwin Edward miaka 45 mkazi wa Mlandege kwa kosa la kupeleka madawa ya kulevya aina ya bangi kete 12.